maswali katika maisha yao. Even to I. Hata kwa mimi pia. The message says, ujumbe unasema, how do we remember? Namna gani tutaweza kukumbukwa? The life is a long journey. Maisha ni safari ndefu. As a guest, kama wageni, in this world, katika ulimwengu huu, we are creating a book which people are reading on it. Tunaandaa kitabu ambacho watu watakisoma. I was here in Tanzania. Nilikuwepo hapa Tanzania. For 3 years. Kwa miaka mitatu. How will you remember me? Namna gani mnaweza kunikumbuka mimi? You born in this world. Umezaliwa katika ulimwengu huu. 5 years, 10 years, 15 years. Miaka mitano, miaka kumi, miaka hamsini. Maybe you will die for 100 years. Labda unaweza ukafa ukiwa na miaka 100. But how will people remember you? Lakini namna gani watu watakukumbuka wewe? We are many in this world. Tuko wengi katika ulimwengu huu. Others they are rich, others they are poor. Wengine ni matajiri, lakini wengine pia ni maskini. Some of them they are intelligent, others they are dull. Wengine ni watu wenye akili nyingi, lakini wengine sio wenye akili. Others they are business people, others they are employed. They are wengine ni wafanya biashara, wengine wameajiriwa. Others they are living with cross people are surrounding them. Wengine wanaishi na watu wakiwa wanazungukwa na watu wengi. My brother here is a parent. Ndugu yangu hapa ni mzazi. He have children. Watoto. How do they remember him in his family? Watamkumbukaje katika familia yao? I'm a man of family member in Malawi. I left my brothers and my sister there. Mimi ni miongoni mwa familia kule Malawi, nimeacha kaka zangu na dada zangu kule. Now I'm here in Tanzania. Lakini wakati huu niko hapa Tanzania. How do they remember me? Wanamkumbukaje mimi kule? That is a question. Hili ni swali. How do they remember you? Ni namna gani watakukumbuka wewe? This was Paul. Huyo alikuwa ni Paulo. He was traveling. Alikuwa anasafiri. Going to Jerusalem. Kwenda Yerusalemu. He was wondering what is going to happen in Jerusalem. Alikuwa anajua nini kinakwenda kutokea kule Yerusalemu. That he would be arrested. Kwamba atakwenda kukamatwa. He would be taken to prison. Atakwenda kuchukuliwa na kupelekwa gerezani. Lakini pia atakufa kule. He was drawing the picture of his life. Alikuwa anajua picha yake ya maisha. So what's this then from the verse 17? Tukisoma katika mstari wa 17. Now he was in Ephesus. Hapo alikuwa katika Efeso. He was with the church leaders of Ephesus church. Alikuwa na baadhi ya viongozi wa kanisa la Efeso. He called them. Akawaita. He was making a farewell well with these people. Alikuwa akiongea nao maneno ya mwisho, maneno ya maagano na watu hao. Reminding them what he did. Akiwakumbusha mambo gani ambayo amefanya kwao. Paulo in Ephesus. Huko Ephesus. He was the one who started the church of Ephesus. Ndiye ambaye alikuwa mwanzilishi wa kanisa la Ephesus. Now he was going to Jerusalem. Na sasa alikuwa anarudi kuelekea Yerusalemu. Starting the church. Akiliacha kanisa. Speak the word. Akaongea maneno. Let us read the word. Hebu tuyasome sana maneno haya. We may start in the book in verse 17. Tukona mwanzo na mstari wa 17. Toka Mileto, Paulo akatuma watu kwenda Efeso. Akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake, akawaambia, "Ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa hasa. Jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na kwa majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi." Now Paul, hapa Paulo, once he met with the leaders of Ephesus, alipokutana na hao viongozi wa kanisa la Efeso, he started reminding them what he did. Akaanza kuwakumbusha yale ambayo ameyafanya. So that they might remember him. Ili kwamba waweze kumkumbuka. He was reminding them the way how he was living. Alikuwa akiwakumbusha namna gani ambavyo ameishi. In that area. Katika maeneo hayo. Because he stayed in Ephesus for 2 years. Kwa sababu aliishi kwa Efeso kwa miaka miwili. When he was teaching the church of Ephesus. Alipokuwa akifundisha kanisa la Efeso. He was telling them. Hivyo alikuwa akiwaambia. But remember. Kama kumbukeni. I was with you. Nilikuwa pamoja nao. I was so faithful. Nilikuwa mwaminifu sana kwa kanisa. I was teaching the word of God. Nilikuwa nikiwafundisha neno la Mungu. He was reminding them. Alikuwa akiwakumbusha. The way how he was living. Na ambapo alikuwa akiishi na watu hao. Can you have this confidence to remind people how you were living? Je, unaweza kuona ujasiri huo kuwakumbusha watu namna gani ulikuwa ukiishi? But I have been living here in Tanzania
kwamba nimekuwa nikiishi hapa Tanzania kwa uaminifu. Can I be able to do that? Je, naweza nikaona uaminifu na uwezo kufanya hivi? Why? Kwa nini? Because we know ourselves how we are. Kwa sababu tunajitambua sisi wenyewe namna gani tu. And people surrounding us may know us. Na watu ambao wanatuzunguka wanajua sisi zaidi. But Paul, lakini Paulo, he stand with confidence. Alisimama kwa ujasiri. Said that I was very faithful. Alisema kwa uaminifu. I was being with you. Nimekuwa pamoja nawe. I was having tears crying day and night because of you. Nimekuwa na machozi nikilia usiku na mchana kwa ajili yako. And no one disagreed. Na hakuna mtu ambaye anakubaliana. Oh, people, they were just remaining quiet, knowing that this man is saying the truth. Watu wote walikaa kimya na kumsikiliza kwamba huyu mtu anachokiongea ni kweli na. If you start praising yourself in this church, will people agree what you are speaking? Ukianza kusimama na kujisifu wewe mwenyewe katika kanisa hili, je, watu watakubali? But I was faithful in this church. Kama nilikuwa mwaminifu katika kanisa. Now I'm going to another branch. Na sasa tunaondoka kwenda katika tawi lingine. I'm going to minister there. Naenda kufanya huduma huko. Will people testify good about? Je, watu watatoa ushuhuda ulio mwema kuhusu wewe? The way how you are living with your neighbors in this church. Ukiishi na washirika wako katika kanisa. The way how you are ministering to God in this church. Namna ambavyo ulikuwa ukihudumu katika. The way how you are helping and helping people in this church. Namna ambavyo ulikuwa ukiwasaidia watu katika kanisa. Will people speak something? Je, watu wanaweza wakaongea kitu? The way how you are living with your neighbors. Namna ambavyo unaishi jirani kule nyumbani. Wengine wameokoka lakini wengine hawajaokoka. The way how you are living with your people in the business. Namna ambavyo unaishi na watu katika biashara zako. The way how you are living people in your work. Namna ambavyo unaishi na watu katika kazi. The way how you are living with your people in the family. Namna ambavyo unaishi na watu katika familia. With your brothers. Na ndugu zako. With your sisters. Na ndugu zako. Others are not the same. Wengine hawajaokoka. Will they testify to your body? Unaweza kushuhudia kuhusu wewe? The way how you are living with your husband. Namna ambavyo unaishi na mume wako. Even maybe he is not the same. Hata kama hajaokoka. Treating you. Namna ambavyo anakuelewa. Je, kuna siku ambayo anakumbuka?